Karibu tena wadau wetu, hii ni safari ya mwisho ya Chief Hassan sehemu ya 11. Safari ya kuelekea kijiji cha makumbusho ilikuwa nzito kuliko zote. Angani, wakiwa juu angani taratibu juu ya mlima na misitu, mabawa yake akipiga kwa uzito kana kwamba ilibeba mzigo wa hatima. Mgongoni mwake, Chief Hassan alikuwa amelala kimya, macho yake akiwa yamefungwa. Kila aliyemwangalia alijua safari hii haikuwa ya kawaida. Mzee alikuwa karibu naye, uso wake ukiwa umejaa huzuni na hekima ya mtu aliyeshuhudia mengi. Mizimu ya makumbusho ilianza kujitokeza taratibu kadiri walivyokaribia kijiji. Sauti zisizoonekana zilinong'ona, upepo ukabadilika na hewa ikawa nzito. Ndipo ukweli mchungu ukatamkwa bila sauti ya kibinadamu: Chief Hassan hangepona. Hatima yake ilikuwa tayari imeandikwa. Hakukuwa na dawa wala maombi ambayo yangeweza kuzuia kifo chake. Chini kabisa ya anga hilo hilo, Jabiri alikuwa njiani akiwa juu ya farasi wake. Alikuwa anakimbia kwa kasi, akikatiza msitu mzito uliokuwa umejaa giza na hofu. Ghafla, farasi alisimama. Ardhi ilitetemeka, na mbele yake akajitokeza nyoka mkubwa sana, anakonda wa ajabu. Mwili wake ukiwa mzito kama mlima, macho yake yakimetameta kwa hekima ya kale. Nyoka huyo hakumshambulia, badala yake alimwangalia Jabiri kwa muda mrefu, kisha akamnong'oneza kwa sauti nzito ya mizimu. Alimwambia hatari kubwa inakuja, taifa litaingiwa tena. Mfalme Robert atarudi na vita, atachukua ardhi na watu. Jabiri hakuwa na muda wa kuchelewa, ilimbidi arudi haraka kuwatetea watu wake. Lakini pia alimwambia ukweli mchungu: kuna vifo ambavyo haviwezi kuzuiliwa. Kabla Jabiri hajauliza zaidi, nyoka huyo akatoweka ndani ya ardhi na njia ikafunguka. Bila kusita, Jabiri akachochea farasi wake na kuendelea na safari kuelekea kijiji cha makumbusho. Alipofika kijijini, mvua ilikuwa inaanza kunyesha. Anga lilikuwa zito, radi zikilia mbali. Alimwona mzee na ndege wamesimama kwa huzuni, nyuso zao zikiwa zimejaa majonzi yasiyo na maneno. Ndani ya makumbusho, Chief Hassan alikuwa amelala kimya kabisa. Hakuna pumzi, hakuna mwendo. Safari yake ilikuwa imefika mwisho. Jabiri alipiga magoti chini, machozi yakamtiririka bila kujizuia. Aliuliza kwa nini yote haya yanatokea? Kwa nini baba yake alilazimika kufa kwa namna hiyo? Lakini huzuni haikudumu muda mrefu, ilibadilika kuwa hasira kali. Kwa ghadhabu, Jabiri akaelekea kwenye hala yake. Akachomoa upanga wake wa kale uliokuwa umehifadhiwa kwa vizazi. Akauinua juu angani kwa hasira. Mara radi kubwa ikapasua anga. Mvua ikanyesha kwa nguvu. Upepo mkali ukavuma kana kwamba dunia nzima ilikuwa imeitika kilio chake. Akapanda juu ya mawe makubwa ya makumbusho, akitazama ardhi yote ya kijiji kwa macho yaliyojaa moto wa kisasi. Ndipo mzee akamsogelea polepole. Kwa upole akamgusa na kumwambia atulie kwanza, kwamba kila kitu kitapangwa kwa ratiba. Lakini Jabiri akamgeukia kwa uchungu mzito. Akasema wazi kuwa maumivu ya kumpoteza baba yake hayawezi kupangwa. Baba yake amefariki kwa sababu ya dawa zilizoletwa kwa amri ya Mfalme Robert, na kwa hilo alimwamini kuwa ni lazima amuue Mfalme Robert ili roho yake ipate amani. Mzee akamwangalia kwa muda mrefu, kisha akasema neno moja tu: sawa. Ndege aliyekuwa karibu nao hakuwa na furaha hata kidogo. Alikumbuka yote ambayo Chief Hassan aliwahi kumfanyia: wema wake, ulinzi wake na moyo wake wa haki. Lakini sasa yote hayo yalikuwa kumbukumbu. Hali ilikuwa tayari imeshatokea na hakuna aliyeweza kuirudisha nyuma. Chini ya mvua, radi na mizimu ya makumbusho, Jabiri alisimama akiwa amebadilika. Siku hiyo hakupoteza tu baba, siku hiyo njia ya vita ilifunguliwa.